Wagua ni andå thurwo wenda gå hii gari tumeweka injini mpya ya 7K. Hii gari itakuwa kiboko sana, itakuwa kiboko sana. Tumetoa ya carburetor tukaweka EFI, ndio hiyo hii EFI. Reka suka huu tumetoa hiyo tukaweka EFI. Talia kwa huko toka ngo toka dego kunyita kago kana rega unyita rega kia kuigera kuu mbere agethwa kia kuigera huko. Sasa hii gari imebadilisha engine ikaweka ya EFI tumulika huko ya EFI ya 7K ya gari kuweka ndio wanu gajo hijuri